اللهم صل على محمد وآله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. وتكفوا وتزماجي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولي يوتي تتنغليكم شكور مونيزي مونغو سبحانه وتعالى kwa taufiki adhim aliyotupatia, taufiki ya kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao kwa mujibu wa maneno ya mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni mwezi bora kuliko miezi mingine yote, lakini pia ni mwezi ambao tupo katika dhifa ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, huwa shahrun du'aitum fihi ila dhiafati Allah, kwamba ni mwezi ambao mmeitwa na mmealikwa katika dhifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika dhifa hii tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik tuweze kuwa ni wageni ambao, kama tunavyojua na kama ilivyo katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba mwenyeji wetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ambao ni wageni wa Mwenyezi Mungu, tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe taufik tuweze kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu ametupaswa, ametutaka tuweze kuyatekeleza katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Katika mwezi huu na katika masiku haya, watukufu watazamaji, na kuomba na waombeni muende muwe sambamba nami katika kufafanua baadhi ya hukumu ambazo zinafungamana na hukumu ambazo zinafungamana na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunaporudi kuzungumzia mwezi mtukufu wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu anatueleza akisema, ba'da a'udhu billahi minash shaitani la'inur rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba 'alaykumus siyam kama kutiba 'alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba enyi mlioamini mmefaradhishiwa funga, funga ambayo ilikuwa imefaradhishwa kwa wale ambao waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Lengo la mwezi mtukufu huu wa Ramadhan, kama inavyotueleza aya hii, ilikuwa ni kuwa watu wapate kuwa wacha Mungu, wapate kujifunza na kuchukua mafunzo ya kuweza kufikia ucha Mungu. Hivyo watukufu watazamaji, na kuombeni kuwe ni sambamba nami katika kipindi hichi ambacho kitakuja kwa anwani ya hukumu za funga mpaka hapo tutakapokuwa tumefikia tamati, na kuomba kuwa na mimi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, ungana nami katika kipindi kijacho ambapo tutaanza kufanua baadhi ya hukumu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.